C'est ça, madame. Network fuse. Network card. Mbona unakaa kama umezeeka? Naweza kuongelesha? Sijaboeka. As you can see, I'm busy. Hey, pole sana. Tafadhali nizembe tu muda wako kidogo. Kuna venye ya kitu kweli hivi nimekukufia yani. Kile kitu ambayo imenitoa huko nimekukrashia vibaya sana. Nimeona heri tu yani liwe liwalo. Nikuje tu nikuongelesha. Yes, umekuja. Uone niko na kazi. Can't you see I'm busy? Sijakata madamu. Naona uko na kazi. Pia sisi tuko na kazi. Lakini unajua mapenzi muhimu. Kuna ile kitu imetoka ndani yangu naweza kuniambia kwamba huyo msichana ama hili toto ambalo liko hapa ni toto zuri. Nimekuambia nataka mapenzi. Hawitaniambia lakini naomba ruhusa mimi niweze kukupenda. Ambizi. Tafadhali. Sina muda. Excuse me, you're just wasting my time. Hello, Madam Secretary. Njema sana labda yako. Oh, ile container yetu kwa tumeenda kutoka Mombasa ya 10 million. Fanya aje? Ah, kuna hiyo check ambayo ulikuwa unafaa, nilikuwa nafaa kusign. Kwa sababu siko karibu, just take the check. Sign, wape 5 million. Then kutoka hapo hivyo kuna ile gari ambayo ilikuwa ni ya 2 million walikuwa wanafaa maybe irudi Mombasa alafu kwa sababu unajua tuliona ikuwa mzuri. Kusign pia irudi kai cleared kutoka huko kwa port, irudi huko. Then kuna hizo apartments ambazo maybe tulikuwa tunafaa kufungua hapo. Najua sina time, niko na kazi mingi, I'm very busy. Hata sahi na handle vitu zingine mingi, hata simu yangu nimebidi niweke flight mode kidogo niwe nimeona nikuzungumzie. Kwa sababu unajua wewe ndo mtu ambaye maybe tunaelewana peke yake na tunaweza piga mradi na wewe. Unajua na kuaminia. Sawa, usikose. Make sure hizo plans zime succeed. Na make sure ya kwamba watu wasijue, unajua watu wajue ya kwamba niko na pesa. Sawa, boss. Ni sawa, thank you. So, ulisema unaitwa nani? Nilisema unaitwa Pius. Oh. Yeah. Did I tell you my name was Kali? Yeah, definitely you told me. Oh. Tunaweza juana. Nilikuwa nishakwambia awali tujuane, lakini ulikuwa ile harakati ya ku maybe kupenya kidogo. Mimi nilikufanya saa hii. Call that off. Mm-hmm. Najua saa zingine. Be opportunistic. Unaona? Uh-huh. Ukiona mtu ameweza kukuzia mimi nataka kukuambia kitu. Sibilenge. Kwa sababu you don't know what the future holds for you. Sijakulenga. Mm-hmm. Actually I'm not even busy. Mm-hmm. We can talk business. Okay. Mm-hmm. Sasa hebu niambie vizuri, najua ule wakati ulikuwa katika ile harakati mimi ya kunilenga, kuniambia kwamba uko busy, huna time. Na I appreciate for your time. Mimi jaribu kuniambia wewe ndo nani, unatoka wapi, unafanya nini? Oh. Yeah. Nimekwambia mimi naitwa Kadi, kutoka sehemu za Kasarani, Nairobi. Hey, you look so beautiful. Thank you. Kwa smart. Asante sana. That's the thing, hiyo ndio kitu pekee yake ambayo nimevutia, nimekuja hapa nimesema kwamba hata kama niko na miradi yangu, niko na kazi yangu, simesikia hizo miradi zote ambazo ninapigiwa simu. Yeah. Nimeona ni great time ni kuongelesha, tuone ya kwamba tumejuana na naona tunaelekea wapi. I'm so grateful for you. Mm-hmm. Ume spare time yako. Mm-hmm. Na feel too far. Oh, wow. Thank you. I'm also very humbled. Mm-hmm. So what we can do, let's just go. We have lunch. Tuongee kidogo. Takwambia what next. Okay, nije chukua namba yako. Namba si shida, ndio sasa. 0 7 5 7 0 4 20 mm-hmm. 40. Okay, thank you. Is this a business number ama ni personal number? That's a personal number because unajua nishakupa ile moyo wangu yani nishakupa time. That's my personal number. Hiyo ukipiga anytime mimi ndio nitapiga. Hizo zingine ukipiga ni kwa secretary.
Hiyo sasa ni my personal phone number. Thank you for your time because I'm busy kidogo nafaa kukimbia.